Tulikuwa katika chapitre ya tatu ama tulikuwa kwa chapter ya tatu, na hiyo chapter ya tatu tutenda kuwekea mkazo zaidi ili tuimalizie sehemu yake ya kwanza, na labda siku zijazo tutapita kwa sehemu yake ya pili na kadhalika. Basi ndugu mpenzi, kama ni mara kwa kwanza unatufuata, tutaomba sana uingie kwa channel yetu ya Leo Njoo Leo, na huko upate kufanya nini? Ujiunge pamoja na sisi. Na kama hujawahi kujiunga pamoja na sisi, basi ni wakati wako huu. Ugawe vile vile video zetu kwa ndugu na marafiki, bila kusahau kubonyeza hapo chini kwamba unapenda program zetu. Asante tena kwa kujitoa kwako, na asante kwa muda wako nao tupatia. Bila kukawia, leo tutaendelea na chapter ya tatu. Inazungumzia mwaka wa 1998 ama 1998 na nane, kuanzia mwezi wa nane ama Augusta mwezi wa nane mwaka 1998 mpaka Januari mwaka 2001. Na hapo tunazungumzia vita vya pili huko nchini Kongo. Na hiyo vita vya pili, sehemu ya kwanza tulioanza ni mashambulizi kwa Watusi. Sasa tutaendelea mashambulizi kwa Watusi katika jimbo zingine, kwa maana tulizungumzia jimbo fulani fulani wakati ule. Leo tutaendelea katika jimbo zingine. Basi kwa siku ya leo tutakimbia moja kwa moja hapo Katanga. Ilikuwa mwanzo wa mwezi wa nane mwaka 1998. Baada ya vita vya pili kuanza, yaliyekuwa kiongozi wa Tanganyika huko akaweza kufanya mkutano na watu kwenye kiwanja cha mpira cha hapo Kalemi, na humo akaambia vijana na watu wote wajitahidi wakubali kujiunga kufanya kama vile vikundi ambavyo vitakaoweza kufundishwa kazi ya kupigana vita kama wanajeshi. Na hao watu wakajiita wanani, wa volunteer, ni kusema watu wenye kujitoa kufanya kazi bila malipo. Na hao watu wakawaambia, mtajiunga hivyo sababu ni moja tu, mtaenda kupiganisha Watusi ambao wanaishi hapo mjini Katanga. Yanayofuata ni yale ambayo watu wa Umoja wa Mataifa waliona. Mwanzo wa mwezi wa nane mwaka 1998, watu wa jeshi la Kongo na hicho kikundi cha wale wa volunteer waliweza kufunga ama kushimamisha Watusi ambao walikuwa wakiishi hapo Kalemi, wakawakamata. Wanaume kati yao Watusi waliweza kufungwa kwa jela kubwa ya huko Kalemi, na wanawake wakapelekwa huko kwa nyumba, mahali ambapo kunapatikana nyumba mbalimbali hapo kwa kilima cha Société Nationale des Chemins de Fer ama SNCC, kampuni inayohusika na mambo ya gari la moshi. Siku zilizofuata ama siku zikapita, zaidi ya makumi za wanaume Watusi wakatolewa huko kwa jeshi, kwa jela ama prison centrale, na wakapelekwa mpaka mahali panapojulikana kwa jina ya Camp Marin. Na hiyo Camp Marin ni kambi ya wajeshi, inapatikana karibu ya kiwanja cha ndege.
basi hao wanaume wote wakaweza kuuliwa, na wale waliowaua ni majeshi ya Kongo. Walipowaua wakachukua mili zao na kuziweka ndani ya shimo. Baada ya kuchukua mji wa Kalemie mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1998, viongozi wa RCD nao vile vile wakaenda kwa jela, mahali ambapo wanawake walikuwa kifungwa na watoto, wakakutana na hao huko na wakawatoa. Wakaanza kukamata mili ya watu 70 ama watu 70 wale waliouliwa hapo kwa Kamarene, kusema wanaume, na wakachukua hizo mili wakazipeleka mpaka Uvira, zilienda kwa njia ya mashua, na huko Uvira wakaenda kuziweka huko, wakazizika huko, na wakawatengenezea monument sanamu moja ya kuonyesha kuliwa kwa hawa wandugu. Kama ilivyosemeka huko mwanzo, ilikuwa mwanzoni mwa mwaka 1970 hivyo. Watusi wengi kutoka Minembwe huko sehemu za teritoria ya Fizi, Kivu ya Kusini, wakaweza kuhama na kuelekea sehemu za Vyura. Vyura ni karibu kwa kilomita 150 hivyo na Moba. Moba inapatikana Tanganyika. Mwaka wa 1990 ama 1990 hakukuweko masikilizano mazuri kati ya Watusi wa hapo Vyura, wale wanaojiita Wanavyura ama Banavyura, Banyavyura, pamoja na wakaaji wa mji huko. Na wengi kati ya makaaji wa huko ni Watabwa. Basi kwa hivyo masikilizano kati yao, kati ya Watabwa na Wanyarwanda ama Watusi samani, hawakukuweko, haikukua vizuri kabisa. Na hiyo ilitokea ni baada ya mauaji iliyopitika mwezi wa 4 mwaka 1997, wakati ambapo waliweza kuua yule aliyekuwa kiongozi ama msimamizi wa Watabwa. Ni watu wa FDL pamoja na APR ndio waliweza kumuua huyo kiongozi ama chef kutimie wa Watabwa. Baada ya hiyo vita vya pili kuanza mwaka wa 1998 mwezi wa 8, basi huyo aliyekuwa kiongozi wa mji wa Tanganyika akaambia watu wa hapo Kalemie, akasema ya kwamba ni wakati sasa wa kufuta ama wa kuvuta hiyo sehemu inayojulikana Vyura kwa karte ama kwa map ya nchi yetu. Watu wa Umoja wa Mataifa wakaandika ifuatayo. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1998 hapo Vyura, watu wa jeshi la Kongo waliweza kufunga zaidi ya watu 2000 Watutsi, na wakaua wengi ambao hesabu yao haijulikane. Tarehe 16 majeshi ya Kongo iliweza vile vile kuua zaidi ya 10 ya watu ambao walikuwa kama vile wa muhimu zaidi ama waliokuwa na neno sana kati ya vijiji ama kabila la Watusi waliokuwa kiishi hapo. Wanaume waliweza kufungwa kwa kampi ijulikanayo kwa jina ya Kansalatli ndani ya kanisa, wengine wakafungwa ndani ya kanisa na wengine wakafungwa ndani ya nyumba ya kiongozi Kabugora. Wanawake na watoto waliweza kufungwa ndani ya kanisa vile vile na ndani ya shule cha msingi cha Kasanga. Kwa hivyo baada ya kufungwa kwa hawa watu, kulikuwa na wizi uliopitika ama uporaji wa mali ya Watusi katika vijiji mbalimbali huko. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 1998, kikundi cha Watusi 300 hivyo, wale waliopata nafasi na neema ya kutoroka, wakaenda vile vile kutafuta panga na visu
ili wakuje wapiganishe wanajeshi wa Kongo. Na katika hali ya kupigana na wanajeshi wa Kongo, Watusi zaidi ya 60 wakaweza kupoteza maisha, na miongoni mwao walikuwa huyo kiongozi Kabugora. Nyumba za Watusi wengi ziliunguzwa, mali yao iliweza kuporwa, hata vile vile ngombe zao. Kwa kueleza watu ngapi walifariki siku ile, kweli ni vigumu zaidi. Ila watu mbalimbali waliweza kusema ya kwamba ni mamia ya Watusi ndio waliweza kuuliwa siku ile hapo Vyura mnamo mwezi wa 8 mwaka 1998. Tarehe 15 mwezi wa 9, wanajeshi wa ANC na APR wakaweza kuchukua kijiji cha Vyura. Kwa hivyo wakasaidia Watusi karibu ya miongoni mwa 8,000 na 10,000 hivyo, na kuwapeleka kwenda mpaka Kalemi. Kuna Watusi wengine kati ya wale waliotoka, wale waliosaidiwa kupona, kuna wale walienda kukaa mpaka Kivu ya Kusini, na wengine wakaenda katika hali ya ukimbizi kwa nchi zinazopatikana karibu na mipaka ya Kalemi huko. Basi tukielekea huko Moba, tunaangalia tena Moba tu, mwezi wa 8 mwaka huu wa 1998, wanajeshi wa Kongo wakaweza kuua wakaaji, wakaweza kuua Watusi, ni kusema wanajeshi wa Kongo pamoja na wakaaji wa Moba wakachangana na wakaweza kushambulia Watusi, wakaua zaidi ya Watusi 40, na miongoni mwa hao walikuwa ni wauzaji ama wa commerçant na wanafunzi. Mwanzo wa mwezi wa 8 mwaka 1998, zaidi ya vijana 1,000 wakaweza kualikwa kujiunga, na hao walioalikwa kujiunga ni kusema vijana Watusi, wakaungana pamoja, wakasema wafanye kama vile majifunzo ya kijeshi. So zaidi ya vijana 1,000 waliochaguliwa ama waliojitoa kujiunga pamoja na mamia ya vijana wengine Watusi waliokuwa tayari wamepata majifunzo ya kijeshi, ambayo Watanzania walikuwa wakiwafunza kwa shule la msingi ya kazi ya kijeshi hapo Kamina, wakaungana pamoja. Yafuatayo ndiyo yaliyotokea. Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1998, wale waliokuwa wakitumikia serikali ya Kinshasa, ni kusema wanajeshi wa Kinshasa, wakaua vijana wengi sana wa Kitusi ambao walioingia katika njama na kufanya jeshi lao la Kitusi la kijeshi, jeshi lao la Kitusi samahani, na wakaua vile vile watu wengi waliokuwa kama vile wazaliwa wa Rwanda ambao walipatikana katika hiyo majifunzo ya kijeshi hapo Kamina. Wale waliouliwa, wanajeshi waliouliwa wa Kitusi, hawakukuweko na silaha yoyote. Waliweza kuwapiga risasi ndani ya nyumba mbalimbali zilizopatikana hapo kwa njia ya gari la moshi, karibu na hiyo shamba kubwa ama kambi kubwa ya wajeshi ya Kamina. Mili za hawa watu zikaweza kuzikwa ndani ya mwituni hapo karibuni, na wengine wakaweza kuchomwa. Hesabu ya wale waliokufa ama uliwa haikujulikana mpaka sasa, lakini inawezekana ni mamia. Sehemu miezi 6 ya kwanza, ama tuseme sehemu ya kwanza ya tuwapo ni ukumbushu kidogo historia, sehemu ya kwanza ama miaka 50 ya miaka hii tunazoishi, ni kusema ya karibuni, tuchukue
kati ya mwaka 1900 hivyo na 1960, wale waliokuwa wakoloni wa kwetu, ni kusema wabeleji, walizaka kuchukua Wanyarwanda wengi, Wahutu na Watusi, kuwatoa kwa Rwanda na wakaweza kuwaweka hapo Kivu ya Kusini, wakaweza kuwaweka huko sehemu ya kusini ya Katanga, Lubumbashi, Likasi, Kipushi na Kolwezi, ili waweze kutumika ndani ya shamba ya dhahabu. Basi hawa watu waliotoka Rwanda walikuwa vile vile wakianza, waliishi hapo siku zote na amani na wakaaji, lakini walianza kuonekana mara kwa mara. Wakati watu wa AFDL walikuja, walionekana mara kwa mara, walikuwa kitumika na watu wa AFDL na watu wa APR hapo Lubumbashi. Na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 4 hivi mwaka 1997. Basi kufuatana na hiyo, watu wa Mapinge wakasema nini? Tarehe 3 mpaka tarehe 4, ama tarehe 3 ama tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1998, wale wanaohusika na usalama wa rais Kabila hapo mjini Lubumbashi, Kipushi, Likasi na Kolwezi waliweza kufunga mamia ya Watusi, ama wale watu ambao wamekuwa wazaliwa wa Rwanda, ama watu kawaida tu ambao wanafanana Watusi. Mingi kati ya watu ama wengi kati ya watu waliweza kupigwa, kuteswa na kufungwa hapo kwa kifungo cha ANR. ANR ni kikundi cha utafiti ama cha upelelezi. Wengine walifungwa kwa polisi, wengine walifungwa kwa kambi ya jeshi ya Kongo. Makumi ya kati ya watu waliofungwa waliweza kuuliwa. Kambi ya wajeshi hiyo inajulikana kwa jina la Vangu, na mahali ambapo wanachimba dhahabu hapo huitwapo Kilimasimba. Iki ni kwa barabara kati ya Lubumbashi na Kipushi. Inawezekana ni hizo fasi ndio waliwezaka kuulia hawa wandugu wa Tutsi na kuwazika labda hapo hapo. Katika ripoti hiyo ya mwaka 1998, watu wa kupigania haki ya binadamu ASADO wakaweza kusema ya kwamba watu waliouliwa siku ile ni kitu kama watu 70 hivyo. Hiyo inawezekana ni hesabu yao. Wale ambao hawakuwezaka kuuliwa siku ile wakawaweka wote katika vikundi, na hawa watu wakaenda kufichwa ama kujiweka chini ya nyumba za wasio Katoliki, ama chini ya nyumba ya wadada hawa tunaita mabikira, ya congregation ama kikundi cha Bakita inayopatikana katika sehemu ya Kigoma hapo Lubumbashi. Zaidi ya watu raia 500, wengi miongoni mwao walikuwa ni Watusi, waliishi ndani ya hiyo kambi hapo ya Bakita zaidi ya mwaka mmoja, na waliishi katika hali ya mateso, waliishi katika hali ya shida. Na ilipofika mwezi wa 7 mwaka 1999, wandugu waliokuwa kiwekwa huko katika hiyo kambi ya Bakita wakaweza kupata neema na nafasi ya kutoka Lubumbashi ili waende katika nchi za kigeni, nchi ambazo Umoja wa Mataifa ulikuwa ukiwatayarishia pamoja na watu wa Msalaba Mwekundu. Sehemu ambapo serikali ilikuwa ikiendelea kuchunguza sana na kulinda huko, watu wa ANR ama watu wa utafiti wa serikali na watu wa majeshi ya Kongo wakaendelea sana sana kufanya utafiti hapo mjini Katanga mpaka mwaka 2000. Ni kusema hiyo mwaka 1999 mpaka mwaka 2000, watu wa majeshi ya Kongo, wale wanaotumika katika hali ya utafiti, waliendelea kuindana na Watusi mpaka mwaka 2000. Kwa hivyo watu wengi sana waliweza kuuliwa, Watusi wengi walikufa, na watu wengi wakaweza vile vile kupotea. Tuzungumzie province orientale.
Kati ya tarehe 31 mwezi wa 7 na tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1998, kufuatana na uamuzi wa Rais Kabila kusema ya kwamba wanajeshi wa APR na wanajeshi wote wa kutoka Rwanda ambao walikuwa Kisangani warudie kwao, walikuwa nchini warudie kwao. Sasa kuna wale ambao walikuwa Kisangani walipofika kwa kiwanja cha ndege cha Bangboka, hapo wanajeshi hao wamoja kati wakakataa wataingia ndege na kurudi kwa Rwanda, na wakabaki hapo kwa kiwanja cha ndege Bangboka. Na hapo Bangboka vile vile kulikuwa wanajeshi wa zamani wa forces armées za Iroza ama wafaz, ambao walikuwa wakielekea Kamina kwenda kusafishwa akili tena ama kurudia katika majifunzo mapya, kwa kuwa walikuwa jeshi la zamani na jeshi la mpya ilibidi kwa kuliingia wapewe adabu ama maadibisho mapya. Basi nao walipashwa kwenda Kamina. Kamina inapatikana Katanga. Basi kwa hivyo kukakuwa vita ambayo ikatokea hapo. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 98. Na hiyo ikatokea kati ya wale wanajeshi ambao walikuwa wakichunga kiwanja cha ndege cha Bangboka pamoja na hawa wanajeshi wa APR na wanajeshi wa Kongo na wanajeshi wa APR wakaanza hizo vita. Basi na kati ya wanajeshi wa Kongo wale waliokuwa wakimpenda Kabila sana, wale walikuwa kitoa wa Tigre wa kutoka Katanga pamoja na wamai mai fulani fulani waliowekwa ndani ya jeshi la Kongo, ni hao walisimama na kuanza kupigana na hao wanajeshi wa Rwanda. Basi ikaonekana ya kwamba sababu wale wanajeshi wa Zaire ya zamani ama FAS walikuwa tayari wamejiunga sehemu za Kabila, kwa kuwa walikuwa na kukubali watenda sakami na kwenda kusafishwa ama kupewa maadhibisho mapya, hawa wanajeshi wa FAS wote wakajiunga ama wengi kati yao wakajiunga na jeshi la Kongo, na kwa hivyo wakapiganisha Wanyarwanda na wakaendelea kuchunga ama kuendelea na ulinzi wa hiyo kiwanja cha ndege. Kwa hivyo APR haikuweza kutuma majeshi yake ingine ikuje isaidie wale walikuwa kipatikana kwa kiwanja cha ndege hapo Kisangani, na hakukuwa na muna ndege yao iweze kushuka pia hapo. Tarehe 21 mwezi wa 8, kwa hivyo wanajeshi wa ANC na APR na UPDF hawakutumia njia ya angani kwa kushusha ndege zao hapo Bangboka, wakakuja na njia ya miguu. Kumbukeni APR ni jeshi la Rwanda, UPDF ni jeshi la Uganda pamoja na ANC, majeshi hapo Kongo ambayo ilikuwa ikitumika pamoja na Wanyarwanda na Waganda. Basi kwa hivyo hizo vikundi vitatu vikaanzisha vita hapo Lubutu. Na vita vilipokomaa kabisa, wanajeshi wa Kongo wakakimbia na wakaacha Kisangani. Na ilipofika tarehe 23 mwezi wa 8, moja kwa moja watu wa ANC, watu wa APR na UPDF wakachukua mji wa Kisangani. Yafuatayo ndio yaliyotokea. Tarehe 2 na tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1998. Wale wanaohusika na usalama ni kusema polisi ya Kongo, jeshi la Kongo, wale walikuwa kabisa wakijitoa kwa ajili ya Kabila Laurent, pamoja vile vile na wale wa mai mai wote, waliweza kuua makumi ya Watusi ama wazaliwa wa Rwanda ama watu ambao walifanana kama Watusi. Wengi kati ya wale waliouliwa waliweza kupigwa mawe ama wakaweza kuwaua na visu ama panga. Na hii ilipitikana sana katika kijiji cha Mangobo na Kabondo. Sehemu zingine polisi iliwezaka vile vile kujitoa na kuweza kulinda Watusi wengine mbali na hatari. Sehemu zingine
wale wenye walioshambuliwa wengi miongoni mwao vile vile wakaenda kuwaweka katika nyumba za watu ama nyumba fulani fulani mahali fulani, na polisi ilipowapeleka huko hawa watu waliweza kuwatesa na kuwafenzia maisha yawe magumu, na kuna wale wengine vile vile wakawaua na mili yao ikaweza kutupwa ndani ya bahari ya maziwa kuu la Kongo, na wengine wakazikwa makumi kati ya shimo moja si mbali sana na kiwanja cha ndege cha Simisimi kinachopatikana karibu na nyumba ya gavana wa huko. Walipokuwa wakifunga watu, nikusema wanapoingia kwa nyumba za Watusi na kuwafunga, walipoingia vile vile kwa nyumba za watu mbalimbali za Wakongomani vile vile na kuwafunga, kulikuweko wizi wa ajabu. Watu wengi sana waliweza kupoteza mali yao ama vitu vya nyumbani. Kushambulia Watusi Wanyarwanda ama kushambulia Wanyarwanda iliweza kupitika katika sehemu mbalimbali za hapo jimbo la Orientale. Mfano ambao watu wa mapping waliweza kuandika hii: usiku wa tarehe 28 kuelekea 29 mwaka 1998, watu wa majeshi ya Kongo wakaweza kuua wa sivile wa sita, kati yao walikuwa watoto wawili, na hiyo ni kwa kilomita 13 kusini mwa Isiro, hapo mahali ambapo panajulikana panaitwa kilalo cha Neva, hapo tunapatikana Rungu. Wale waliuliwa walishtakiwa ya kwamba wao walikuwa wanatumika pamoja na APR. Mili za hao watu ikaweza kutupwa ndani ya mto ambao unashuka hapo Neva. Basi na hivyo tukimbie moja kwa moja tuingie Kasai Occidentale. Kama vile ilivyofanyika katika sehemu zingine ama majimbo mengine, baada ya vita ya pili, wale wanaohusika na usalama ambao waliendelea kutumika mkono mkononi na Laurent Kabila pamoja vile vile na watu wa jeshi la Kongo waliweza kufunga Watusi, wanajeshi Watusi wengi sana, wakafunga vile vile maraia wa Kitusi, wakafunga vile vile wazaliwa wa Rwanda, wakafunga vile vile watu ambao walifanana kuwa kama Watusi. Na kwa hiyo wakati hata majeshi ya Zaire, ex-FARC, wale walikuwa kutumika na Mobutu wakati wa zamani, wakaweza vile vile kushtakiwa ya kwamba wako natumika pamoja na ANC na APR. Kwa hivyo wengi miongoni mwao wakauliwa bila hatia. Na yafuatayo ndiyo yale nitakupasha saa hizi. Kati ya mwezi wa mnane mwaka wa 1998 na mwezi wa kwanza mwaka 1999 hapo mjini Kananga, wanajeshi wa Kongo wa brigadi ya 20 waliweza kuua ama kupoteza zaidi ya Watusi 18 hivyo, wakawaambia kwamba wao hawatapigana vita tena, wakawachukua na kuwaua. Wakaua vile vile wanajeshi saba wa Force Armee Zairoise, watu wa fazo zamani, na wakaua wa raia wengi sana, na hesabu ya raia hii haijulikani, wakiwastaki ya kwamba wanatumika na APR na ANC. Basi mauaji hiyo ilipitika ndani ya kambi ya hapo Kananga, ili wanaita Efo Kananga. Mili za hawa watu zikaweza kuwekwa ndani ya magunia na zikatupwa katika mto Lulua usiku wa tarehe 27 kuelekea tarehe 28 Disemba mwaka 1998. Watu 10 wakaweza kutolewa katika vifungo vya hapo kwa kambi ya Efo
na wakawaua wakiwagonga hama kwa vichwa. Tunaelekea moja kwa moja Maniema. Baada ya hiyo vita ya pili kuanza hapo Kindu, vile vile vita vikapambazuka kati ya majeshi ya Kongo, wale walikuwa wakimtegemea Kabila na kumpenda, na wakapigana vile vile na wale wote ambao walikuwa majeshi ya Kongo lakini wakasema wanajitoa sababu wamemkataa Laurent Désiré Kabila. Wale waliokuwa sehemu za Kabila walianza vita na hao wandugu wengine, wakakimbia. Lakini sababu sasa hiyo tunaita majimbo zote zilikuwa chini ya uongozi wa Kabila, majimbo zilikuwa chini ya uongozi wa Kabila, na humo kulikuwa wapelelezi wa Kabila vile vile, hawa watu wakasimama wote, nikusema majeshi na wapelelezi wakasimama na wakaanza kushambulia Watusi, wakashambulia Wanyarwanda na watu ambao walikuwa kifanana kama Watusi. Nitawakumbusha kama huko vile vile Maniema, wakati Mbeleja alikuja, aliweza kutoa wengine Wanyarwanda kutoka Rwanda, kutoka Burundi, ama Watusi kutoka Rwanda, kutoka Burundi, na Wahutu vile vile, wakawaleta Kalima ili wakuje kutumika katika shamba za dhahabu. Yafuatayo ni hayo. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 1998, huko Kalima, tuko ndani ya territory ya Pangi, watu wa majeshi ya Kongo ama wanajeshi wa Kongo, wale ambao waliomtegemea Kabila, wakaweza kuwa watu 183. 33 samani, waliweza kuwa watu 133. Hao watu ni maraia ambao walikuwa wazaliwa wa Rwanda, na wengi miongoni mwao walikuwa ni Watusi. Waliwaua na risasi na waliuliwa hapo mahali ambapo panajulikana kama Rushurukura, na wengine wakauliwa ndani ya kijiji cha Kakula. Tunaelekea Kasai Oriental. Kuanzia mwaka 1998 mwezi wa 8 hapo Mbujimai, wale waliokuwa wakimtegemea Kabila sana na kumpenda wakafunga Watusi wengi sana. Wakafunga vile vile watu wote waliokuwa wakijulikana kuwa wazaliwa wa Rwanda ama wale ambao walifanana na Wanyarwanda. Na mwezi wa 11 mwaka 1999 wakaweza kufunga zaidi ya 10 ya Watusi, na baada hapo wakawatuma waende Kinshasa kwa jela ya Makala huko, na wengine vile vile wakatumwa waelekee mpaka kukambi ya wakimbizi iliyokuwa ikipatikana hapo katika komini ya Mongafula Kinshasa. Na hawa watu waliishi mpaka mwaka wa 2001. Watusi wengi na watu wengine wazaliwa wa Rwanda waliweza vile vile kupelekwa Kananga kupitia, wakawapeleka kwa njia ya gari, nikisema wakabeba hizo lori kubwa kubwa. Tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1999 watu wa ANR ama wapelelezi wakaweza kufunga kijana mmoja aliyekuwa wa kutetea haki za binadamu, ambaye alikuwa akitetea sana kikundi cha Watusi Wanyarwanda hapo na Wanyarwanda hapo Mbujimai. Huyo kijana akaweza kufungwa na watu wa ANR hapo mjini Mbujimai, kisha wakamtuma Kinshasa akafungwa kwa ANR huko, na aliweza kufungwa miezi mingi sana, na kaishi maisha mabaya, maisha ya mateso, kwa hali ambayo ilikuwa kama atakufa tu. Lakini sababu dunia ililalamika sana na watu wanaotetea haki ya binadamu duniani walilalamika sana, basi kwa hivyo ikafika kiwango ambacho wakaweza kumuacha, na walimuacha ilikuwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2000. Basi ndugu, ni hapo nitaenda kushimamia kwa siku ya leo, nikisema asante sana kwa usikilivu wako mwema na wakati ambao ulitoa ili utufuate.
Ila nitakukumbusha tu kwamba programu yetu ni kila siku ya kwanza Kiswahili, Lingala siku ya pili, siku ya tatu Kifaransa, siku ya nne Kiingereza, na itakuwa ni saa 2 za usiku kwa saa za hapo mjini Kinshasa. Kama ni mara yako ya kwanza umetufuata, tutakuomba sana usisahau kubonyeza hapo na kusema umependa kipindi chetu. Usisahau vile vile kugawa kipindi chetu na wengine, na usisahau vile vile kujiunga kama hujawahi kuifanya. Basi nitasimamia hapa kwa sikia leo, nikutakia usiku wema, asubuhi njema wewe na familia yako. Tukutane tena mara nyingine. Mwenyezi Mungu atubariki na atusaidie. Ilikuwa ni mimi wako hapa Utombulamba. Tutasema siri ya mtu ndiye nikata. Kwa heri na alamsiki. Leo njo leo. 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 Bakwetu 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 muko wapi? Bakwetu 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 muko wapi? Mutoto ya mama, mie wabo, muko wapi? Mutoto ya mama.